Sawa. Si imeisha. Hebu kwanza muhage basi. Si ndio? Ai, ompeka. Si ndio. Kwanza I love this. Si ndio. Madam umemsamehea? Umemsamehea kabisa. Yeah. Nakuuliza unaniwekea poison. Guys. Unaniwekea poison. Nisijawahi kuwekea. Anaambiwa hapa na mtu babe. Akamwambia, sikiza, akamwambia, sikiza, akamwambia, let us tutameet Sunday. Kaa huko. Kwa sababu anarudi next week. Nita make sure nime fix myself. Tupatane Sunday, we talk. Akamwambia hapana. Hiyo ndio itamumaliza haraka. We. Yani kuja hapa tusibishane. Unasikia? Kuja hapa. Babe, si uliniambia hadi gari hatakagi uendeshe. Huyo mtu inafaa umuue tubaki na wewe tujienjoy. Simama hapo. Upeleke hadi Mombasa. Ni bwana naona ni kama tumefika. Ni pale huko eh? Ni kuonesha pande gani? Mbanga. Eh? Nasema huko. Huko eh? Sawa. Kuja direct. Huko eh? Sasa ni kama huko. Kujificha. Sahi. Kaa hapo chini. Fanya kazi yako. Haya. Fanya kazi. Champe. Usinishikie mtoto tafadhali. Ujuko kwangu. Wewe usishike hivyo mama. Hey. My friend. Tu acha kumsukuma. Nitokeni. Eh, hivyo Champe, watoke. Acha nikujaibisha kwa prot. Eh. Hey. Na usinishikie mtoto wangu. Kuna mtu anamshika. Mtoke hivyo. Twende. Yeah. Tuheshimiane. Waingie huko nyuma. Waingie nyuma. What is this? Amnyamaze, sawa? Taki mambo mingi. Mzee. Hey. Twende. Acha wataongea bed. Hey. Director, ingia twende. Before tujue, nataka kujua what is happening here. Msichana mbenye amenifanyia. Lakini amesema aya, hata inaweza kuwa ndiye huyu. Sababu amesema kwa gate, maybe ndiye huyu. Guys, stay tuned. Tuone venye itakuwa. Nani? Oh, ni wewe Karen. Ukwaje? Niko poa. Yes. Hata ndio hapa kale kastana. Wewe. Vitu za mtoto wangu ziko wapi? Mimi sina vitu. Ziko wapi vitu za mtoto wangu? Mimi sina vitu za mtoto wangu. Nakuuliza vitu za mtoto wangu ziko wapi wewe? Najua mimi sina vitu za mtoto. Hebu kuja hapa. Vitu za mtoto wangu ziko wapi? Vitu za mtoto wangu nipeleka wapi wewe? Hakuna kitu najua kwenye iko. Hapana, utaniambia. Wewe unanijua baya, si mtu mzuri. Nilijua vizuri sana wewe si mtu mzuri. Na ndio maana nilikuwa nakataa. Wewe na mtoto wangu wewe. Vitu za mtoto wangu utatoa mali weka. Unasikia? Sisi uliza baba. Nasema vitu za baba anaingilia wapi hapa? Nakwambia vitu za mtoto wangu utatoa. Ziko wapi? Kwenye iko. Nakuuliza ziko wapi vitu za mtoto wangu? Mimi sijui kwenye ziko. Hebu niambie saa hii, sema ukweli. Vitu za mtoto wangu ziko wapi? Nasema vitu za mtoto wangu ziko wapi? Kuja hapa. Nakuuliza vitu za mtoto wangu ziko wapi? Mimi hakuna kitu najua kwenye vitu za mtoto wangu, sema vipi ziko? Sio kutanganya wewe. Baba Dani yako nazoa mama. Baba Dani anaingilia wapi? Mama yako ndiye nani sasa? Na naingilia wapi? Nakuuliza wewe ndiye bibi ya Dani, si ndio? Wewe ni bibi uliko na bibi ya Dani, si ndio? Vitu zake ulipeleka wapi? Ndio na maana. Nauliza gari ya Dani iko wapi? Uliza baba. Nakuuliza vitu zake ziko wapi? Si ujibu. Mimi hakuna kitu. Wacha usinione kuniambia ati ujui. Mimi hakuna mtu mwingine alikuwa anakaa na Dani isipokuwa ni wewe. Hakuna kitu. Vitu zake za Dani ziko. Mimi sijui. Nataka vitu za mtoto wangu. Nasitaki mambo mingi. Unasikia? Hata mimi mwenyewe. Wewe kasema unasikia? Nasema nataka vitu za mtoto wangu saa hii, uniambie mali ziko. Sasa hii hakuna kitu tunazoea. Hata Dave Yesu mwana nishakwambia hakuna kitu kingine nataka kusikia. Unasikia? Hakuna kitu kingine nataka kusikia saa hii. Nataka vitu za mtoto wangu. Uniambie mali ziko saa hii. Keti hapa tafadhali. Keti hapa. Umesikia?
Niambie ukweli mali vitu za mtoto wangu ziko. Mimi sijui. Nakwambia uniambie vitu za mtoto wangu ziko wapi? Sema ukweli. Dave, si umwambie mimi hakuna kitu najua kwenye iko. Nimesema. Hiyo hata iko na baba Dan na mam. Wacha kushinda ukiniambia mama na baba Dan hapa ama mama yako. Nimekuuliza wewe ndio ulikuwa na kana Dan. Ni ukweli? Vitu zake ulipeleka wapi? Nataka kujua saa hii saa hii. Si kesho saa hii. Ndio maana nakwambia si mimi niko nazo. Usiniambie si uko nazo. Uwezi kuwa ujui vitu za bwanako mali nilipeleka. Ulipeleka wapi? Si nakwambia kwenye simu. Mpango nilikuwa nayo, si ndio? Hapana, mimi hakuna mpango niko. Unajua venye huyu mtoto wangu venye amengangana ndio apata hizo vitu? Ziko wapi vitu za mtoto wangu? Sina hizo. Kana ninakuuliza mara ya mwisho, ziko wapi vitu za mtoto wangu? Hiyo yote iko na mama na baba Dan. Usiniambie mama una baba Dan hapa. Niwe nauliza. Vitu za mtoto wangu ziko wapi? Uliza baba Dan. Waacha kushinda ukiniambia ati niuliza baba Dan. Hapana. Sitamuuliza. Wewe ninauliza. Vitu za mtoto wangu ziko wapi? Ndio uulize bwana wako. Ati niuliza bwanangu. Na unaongea vibaya wewe. Usipigane. Eh? Unaongea vibaya si ndio? Usipigane. Nauliza, unaongea kuja hapa. Usinikuze bwana, uliza bwana wako. Usipigane. Wewe unajua mtu gani niko naye? Unajua mtu gani niko naye? Huyu mtoto ni huyu ndiye ameuza vitu za mtoto wangu. Kuja hapa. Mimi hakuna kitu niliuza. Ulikuwa mlikuwa na nani? Mlikuwa na nani hizo vitu wakati uliuza? Mimi hakuna kitu niliuza. Hapa kuna mtu niko naye ndiye alikwambia uuze hizo vitu. Mimi hakuna kitu. Niambie mali hizo vitu ziko. Sema saa hii. Hakuna kitu najua kwenye hiyo. Niambie sema saa hii vitu za mtoto wangu ziko wapi? Yaani uulize baba Dan. Simuulizi bali ninauliza. Wewe ndiye bibi ya Dan mwenye mimi nilikuwa najua. Na ulizifanya unampenda kumbe ulikuwa unamtumia. Nakwambia hebu kuja hapa. Kumtumia. Mimi sikumtumia. Na kuuliza vitu za mtoto wangu utaniambia mali ziko. Nataka nikutolea wapi? Nasema utaniambia mali ziko. Na kutolea wapi? Utajua mali nitolea. Niambie kwenye ziko. Nipatie vitu za mtoto wangu. Niambie mali ziko. Saa hii. Siuenda kwa baba Dan. Baba Dan yana. Waacha na mambo na baba Dan. Si unataka kujua kwenye ziko? Sina Dave, hebu toka tafadhali. Si unataka kujua kwenye toka, ziko? Toka tafadhali. Si unataka kujua kwenye ziko? Nimesema nataka kujua vitu za mtoto wangu ziko wapi? Ziko na baba Dan na mama yangu. Ati mama yako? Mama yangu na baba Dan. Na baba Dan. Mama yako na baba Dan wanaingiliana wapi? Hata mimi. Ni wapi hapo wanaingiliana? Hata mimi sijui ni nini. Ni wapi wanaingiliana? Hata mimi sijui. Kuja hapa. Sasa so, unataka kunipiga? Mimi Dave, mimi utakuwa ukinipiga kunipiga. Kuja hapa. Mimi nataka kuni. Nakwambia utaniambia vitu za mtoto wangu ziko wapi? Kutolea wapi? Vitu za mtoto wangu ziko wapi? Nataka nikutolea wapi? Sasa unaniuliza na mimi? Mimi sina. Unajua mimi ni kama mama yako, kuja hapa. Unajua mimi ni mama yako ama ujui hivyo? Dave, mimi ujue mimi tena. Nasema mimi utakuwa ukiniita huko. Nasema unajua mimi ni mama yako, kuja hapa. Nakuuliza. Vitu utarudisha. Vitu utarudisha. Vitu utarudisha, kuja. Kuja hapa. Vitu utarudisha. Rudisha kitambo. Vitu utarudisha. Nasema utarudisha vitu. Kuja hapa. Utarudisha leo. Mimi hakuna vitu. Sio kesho utaniambia ukweli mali upeleka. Utaniambia ukweli mali. Hapana, sikai. Sitakaa chini. Kuja. Utaniambia mali upeleka. Ukinitani pigwe. Kuja. Hapana mama da, usipigane tafadhali. Usipigane nimekataa. Hebu keti chini hapa tuongee. Lakini unajua utumie niko nayo. Najua. Niko na uchungu kabisa. Hizo vitu si mimi niko nazo. Niko na uchungu. Mimi hata sijui kwenye ziko. Utasema ukweli. Mimi nakwambia utasema ukweli. Mimi ni mama Dan na utasema ukweli. Utaniambia ukweli. Mali vitu za mtoto wangu ziko. Sasa nataka niwaambie ukweli gani? Utaniambia mali ziko. Saa hii tu. Wewe unasema ziko na baba Dan. Uko na evidence gani? Aende uulize bwana wake, uulize mama na baba Dan. Ataniuliza baba Dan na mama. Hapo nataka nini mama yako na baba na bwanangu ni nini wanashia ama ni nini inaendelea? Mimi hakuna kitu najua kwenye iko. Hadi mimi niko confused. Ati unachanganyikiwa na nini? Wacha kujifanya wewe. Kama ni mpango mko nayo na mama yako, kuingia mtoto wangu. Mpango gani? Wewe unasema sijui bwanangu, sijui mama yangu, sijui nini. Utaniambia ukweli wewe. Wewe kasa na utasema ukweli. Utasema ukweli. Dennis hata unajua mimi mimi hakuna kitu niko nayo. Niongee ukweli. Wacha na wewe ukweli. Sasa wewe unajua ukweli. Ukweli gani? Ni kweli gani anajua? Wako alichukuaje title deed kwa nyumba? Kama si ulimpea. Vitu mtaleta. Mama yako sijai muona kwa Dan. Ama alikuja kama siko? Ama wewe unataka kumaanisha aje? Mamako na bwana yangu wanajuana ama ama kuna kitu wako nayo ama ni nini na nini inaendelea? Wanajuana. Vitu za mtoto wangu utaniambia hata kama wanajuana wasijuane, utaniambia vitu za mtoto wangu. Mimi nakwambia ziko wapi, najua ziko wapi. Utajua? Wewe ndio ulikuwa bibi yake. Na wewe unajua venye niko na hasira. Unajua venye niko na hasira. Nakwambia utanizitoa leo. Karen.
Kwa nini unajileteanga mashida kila siku? Mashida gani? Nilikwambia uongee ukweli. Wacha kudanganya na wao. Sasa mnataka niseme ukweli gani? Kama nikisema ukweli mnasema ni uongo. Mnataka niseme nini? Utaongea ukweli. Hivyo hizo mambo unaficha ficha hapa utasema ukweli leo. Kama unataka vizuri, kama unataka amani na mimi. Ni mambo gani na ficha? Sema ukweli. Ni mambo gani na ficha? Nimekuambia useme ukweli. Kama unataka tu amani na mimi, sema ukweli, vitu za mtoto wangu ziko wapi? Si wewe uliniambia hiyo mama ashaienda kwa kina Dan. Ashai. Ati? Kwa nini unadanganya? Ashai. Lini? Nilisema Ashai na tulipatanga baba Dan. Tuliendanga hadi na Dan. Mkapata nani? Mimi mliniona. Nilipata baba Dan, hatukupata. Lakini mama Dan mimi nishaienda akiwa tukiwa na Dan pekee. Ile time mama yangu hakuwa. Walikuja aje kama hauko? Mnataka uniambie. Ati ulikuwa umeleta mama yako, mlikuwa mmekuja na mama yako kwangu kama siko na hamkuniambia. Mimi ni Dan alikuwa mnaficha. Ni Dan alikuwa ameplan. Alikuwa ameplan ndani, mbona hamkuniambia? Si unaona wewe si mtu mzuri? Si Dan yana hiyo mpango mko nayo. Dan ni alifaa kuambie. Nani? Dan, juu tulikuja hadi na Dan. Wewe ukuona niziwa. Ungeniambia. Mnakuja. Mimi I thought mtakupata huko. Oh. You thought. Si ndio? Sasa tulipata. So huko unajua mali nipa au mali unaweza nipata? Ndio ulikuja hapa na kama mmezificha ama mlikuwa mna hiyo ni mpango fanya mtaipa vitu za mtoto wangu. Tulikuja hadi home kwako. Alafu tukapata baba Dan. Uh-huh. Na tulikuja mimi my mom na Dan. Hiyo ni story unanipea yenye sitaki kusikia. Mimi kenye nataka kujua ni vitu za mtoto wangu ziko wapi? Mimi hakuna kitu najua kwenye iko. Utajua, mimi najua utajua. Sanga juaje kwenye ziko na plus pia mimi na threateniwa. Na nani? Hadi huku hata nimepangiwa kuuliwa. Na nani anataka kuua? Nani anataka kuua? Si my mom. Anataka kuua kwa sababu ya nini? Mimi hata ndio nashindwa. Anataka kuua mama yako. Mama yako naye ni yako wapi? Anataka kuniua. Alinifukuza. Hadi sikaangi home. Anataka kufukuza. Na unasema ati sasa mama yangu sasa hata hakuna kitu najua kumhusu. Hebu acha kujifanya. Sijifanyi, ni ukweli. Hii ni kitu umeplan. Ndio hata unajua nilifukuzwa. Yeah. Si unajua hata alikuwa ameplan kuniua. Mtu anafukuzwa na anashuka nywele hivi. Sasa wewe ni mtu unajua kufukuzwa ndio nini wewe? Ama wewe mtu mnyateseka akiwa amefukuzwa ndio anakaaje? Unakaa wapi? Ama uliolewa tena? Kwa nini mnatubeba sisi? Niliolewa wapi? Wewe, hebu ongea ukweli kasi na acha kuongea vibaya. Hebu ongea ukweli. Naongea mbaya aje, mimi nasema kama yeye amefukuzwa sasa hivi ndio? Unataka kunifukuza, si ndio? Mimi niko na ID. Karen, hebu niangalie vizuri sana. Mimi ni mama yako. Nimezaa Dan na pia wewe kama mwenye alikuwa ameolewa na Dan. Mimi ni kama mama yako. So, either uniambie ukweli ama kuwake moto. Niambie tu ukweli. Mimi hakuna kitu najua mama. Nimekuambia. Mimi hakuna kitu. Niambie ukweli Karen. Sio nakuwa mimi hakuna kitu najua kwenye. Nini mbaya na wewe? Mbona unabishana mimi? Sinabishana, si umeniambia nikwambie ukweli. Sasa hivi unaniambia tulifukuzwa. Unanidanganya. Unazifanya hapo. Nilifukuzwa. Unajua uchungu yeye niko nayo mimi. Unajua? Unajua Kenya yapitia. Hata mimi niko na uchungu. Uko na uchungu ya nini? Uko na uchungu ya nini? Sasa Dan hapo huko kazini, anaona huko. Atafuta vitu mkuja tena mbuza na mama yako. Na kwani unaniambia vitu ziko wapi? Utaniambia. Na huyo mwenye unasema sijui baba Dan sijui nani? Nakwambia najua kwenye ziko. Wewe. Karen, hebu niangalie vizuri. Mimi ni mama. Uniangalie vizuri. Na vitu za mtoto wangu utatoa. Utatoa mali ziko. Mimi natoa wapi? Nimekwambia utatoa. Si mimi hakuna kitu najua kwenye iko. Nimekwambia uulize bwana yako. Mimi usinigonge. Toa vitu za mtoto wangu mali ziko toa. Toa. Mimi hakuna kitu najua kwenye iko. Umesema utoe vitu za mtoto wangu mali ziko. Unachukua kwenye unaziona. Akinichukua. Unaniongeza vibaya mimi. Unanionyesha vibaya? Unataka nikwambie ningoe. Unanionyesha vibaya? Sasa niambia nikwambie kwa sababu. Unanionyesha vibaya wewe. Utoe wapi? Unanionyesha vibaya, si ndio? Unataka niongee aje? Kuja hapa. Kuja hapa. Vitu za mtoto wangu ziko wapi? Unataka kunichapa, si ndio? Unataka nitoe wapi? Tuachane na mimi. Atiniacha na wewe, siachani na wewe mpaka unipatie vitu za mtoto wangu. Nichukue kwenye unaziona. Oh, nichukue mali naziona. Nichukue mali naziona. Mimi utanigonga. Nitakuchapa. Nitakupacha mpaka utoe hizo vitu za mtoto wangu. Mpaka useme ukweli. Nazitoa. Anasema ukweli basi. Endea uulize bwana wako. Ati nini uulize? Na wacha kuonyesha vibaya. Wende uulize. Na sijui mwanangu anaingilia hapa hapa kwa hizi. Pia yeye nikutafuta na kuuliza. Vizuri sana. Muite umuulize. Ati nimuite nimuulize. Haya.
Sina hata mnitie huyo huyo bwanangu na yeye akuje hapa. Hata ndio unajali. Nasema huyo bwanangu akuje na yeye pia hapa, aseme kweli. Okay, I'm trying my best. Nimesema wewe. Mwesema bwanangu anazo mali vitu ziko za mtoto wake. Na mama yako? Mama yako yuko wapi? Watu wawili. Nauliza mama yako na yeye yuko wapi? Mimi sijui sikangi home alinifukuza. Oh, huna namba yake? Nakwambia hata mama yake, mama huyo ya huyu mwenye anasema huyo Karen akuje hapa. Nataka kujua ukweli. Vitu za mtoto wangu ziko wapi? Hivyo tu. Huyu kuna kitu anajua. Kitu gani tena? Sema kwenye unajua. Sema kitu gani? Pay discipline na yatoboa hiyo siri. Kumbe unanitanga hapa nikuje nipigwe bure na wewe unajua ni nini? Ujue huku mimi sitaki kuja tena duki ni takuja. Na kukujia kwenye utakuwa. Utakuwa. Nakwambia. Eh? Utakuwa ukisema kitu kweli. Kama unataka amani sema ukweli. Si nimekwambia uulize bwanako kwanza asijie. Kwanza umpe discipline kidogo. Director lazima. Lazima uongee ukweli. Ah, mimi sijui vitu zenye. Ah. Mimi angesijua. Mimi sijui kwenye vitu zenye. Nakwambia ongea ukweli. Ongea ukweli wewe. Wewe kasichana kuja hapa. Ongea ukweli. Mimi sijui nani. Unajua. Unaficha nani? Hakuna kitu. Unaficha nani wewe? Eh? Unajua kwenye iko. Unaficha nani? Hakuna kitu. Eh? Nakuuliza. Sikuja. Utasema ukweli. Eh? Nasema ukweli. Utasema ukweli ama usemi? Ah, nimekwambia uliza. Nasema utasema ukweli. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Nimekwambia uliza bwanangu. Kuja hapa. Uliza bwanangu nini? Mimi ninauliza. Wewe ni bibi ya nani? Kuja hapa. Sasa eh? Mimi ni bibi yake. Sasa kuja hapa. Mimi niko na sema ukweli. Sasa hii najua nakubali kuongea ukweli. Sema ukweli. Sema ukweli. Ama tuendelee tulichape kabisa. Ndio uongee si ndio? Ene uliza bwana kwa sababu unataka kujua kwenye vitu ziko. Nimesema. Enda kwa bwana. Nasema ukweli leo. Unataka kuambia ukweli gani? Nimekwambia uniambie vitu za mtoto wangu nipende. Nakwambia zenye zilipotea. Nama zilipotea aje? Ziko na mabawa. Eh? Ndio uulize bwana wako na mama. Ni kama mama ongea ukweli. Zima zima. Sawa. Kuja hapa tena. Kuja hapa. Ah, mimi hatana mimi utaona venye uko kichwa ngumu hata. Hata si wewe ni ndani waachilie. Nani aliyonongea? Nani hivyo? Unaongeza nani hivyo wewe? Unaongeza nani hivyo? Unaongeza nani hivyo wewe? Hatana. Kuja hapa Karen. Unaongeza nani hivyo? Unaongeza nani hivyo? Nani unaongeza hivyo? Si. Nakuuliza unaongeza nani hivyo? Waachilie. Nisikuachilie. Waachilie. Lazima uongee ukweli. Ukweli gani? Hata wewe si na demu uko na makosa. Hata wewe unajua anga ukweli. Anajua ukweli. Ni ukweli gani najua? Mnakuja hapa mnanikaranga, mnanikaranga, mnanikaranga. Mimi ni tatu. Unakaranga. Sasa unajua mama alikuwa anataka kuniua. Mimi sijui anataka kuniua nini. Sinajua alinifukuza. Si ulisoma message? Si ulisoma messages? Nikataka kuniambia ukweli from. Ngoja, si ulisoma messages? Si uliona hapo ukweli? What is this? Mbona uongei? Wewe msichana, hebu sikiza na usikize vizuri. Vitu za mtoto wangu utatoa upende usipende utasema natoa nikiwa nimepeleka wapi ndio unajua kama nikuibiwa zilibiwa niambie saa hii mwenye aliiba ndampata niambie tu kweli mimi ni watu walikuja kama wamejifunika wakanithreaten sitaki uongo zako hizo uongo zako sinunui leo muulize uterus alipeleka wapi ulipeleka wapi jibu swali saa hii paka uterus hana alishauza. Mimi nikauza. Mimi hata mwenyewe si ni wewe tu ulisoma hii message nikasikia hata sina uterus. Na hadi nikashtuka sana juu hata sikuwa najua. Karen. Mimi nezaje toa uterus niuze shwali. Ni wewe ama ni mtu mwingine? Hiyo hata ni mpango ya kina mam. Mpango ya kina mama yako sasa. Unajua mimi nashangaa mama yako kila time. Hata mimi niko confused. Mimi hakuna kitu naelewa hapa. Hakuna kitu naelewa. Sasa itabidi huyo mama yako akuje hapa. Senior Dave. Huyo mama ya Karen akuje hapa. Na bwana yangu akuje hapa. Hii kitu nataka leo nijue ni nini inaendelea. Juu huyo anasema vitu za mtoto wangu hazui maliziko. Anasema ziko na bwana yangu na mama yake. Sijui huyo. Nataka kwanza umpe discipline. Sitoshaki mpaka. Hebu jua mimi hautanigonga. Mimi naenda. Mimi utakuwa unaniza huku ninapigwa. Mimi utakuwa unakuja hapa kupigwa. Achana sinia defu wewe. Wewe sana usiku na heshima. Lazima unashika nani hivi? Unanitanga hapa aje nipigwe. Sikupigwa ni ile sikutaongea ukweli. Ni ukweli. Wewe hata wewe unapanga ukweli. Director zima nikuonyeshe. Ongea ukweli. Hata wewe unajua ukweli. Ukweli gani? Ni kwa nini unataka kuongea? Unataka tu nipigwe hapa mbele. Ukweli ni kusema wewe. Hebu ambie mama Karen. Hebu ambie mama Dan ukweli.
Wewe ndio unajua mali hizo vitu. Na ndio maana unamwambia huyu unamuuliza nini? Juu unajua ukweli. Mtu anajua. Ndio atuseme, si ndio? Mtu anajua ukweli na hataki kuongea, hataka tu kuja hapa. Kuja hapa. Mimi hakuna kitu najua kwenye. Ah? Mimi hakuna hapa. Mimi hakuna kitu najua kwenye. Utajua leo. Utajua. Mimi utajua. Niachilie hebu achana mimi. Utajua. Utajua wewe. Utajua. Mimi si ni bonge hata mimi gani ondoke. Lazima ongee ukweli. Tuongee ukweli mbona? You have to talk the truth. Nataka niseme ukweli gani? Oh, hutaongea hata sasa, si ndio? Bado utatosheka na vita, si ndio? Kwanza nikuwekele nyingine. Aleta simu yake. Simu yako? Nataka kuangalia mimi. Leta simu saa hii. Nataka kila mtu akikuja hapa na kuwa na simu yake. Leta simu saa hii. Simu yangu mnaangalia nini na mmeangalia kila kitu? Zima kamera. Zima kamera director. Simu lazima utoe. Utatoa simu. Utatoa simu. Mimi sikubeba simu leo. Utatoa simu ama utoi? Toa. Mimi sina simu. Toa. Toa simu. Toa simu. Mimi utatoa simu. Sina. Iko wapi hiyo simu yako? Unaficha nini kwa hiyo simu yako? Eh? Mimi sina. Eh? Unaficha nini simu kwa hiyo simu? Eh? Toa. Mimi sina simu. Toa hiyo simu. Toa. Toa simu. Nimesema utoe simu. Saa hii. Mimi sina simu. Toa simu. Hebu mwa. Unataka kuangalia nini? Toa simu. Unataka kuangalia nini? Sitaki kuangalia. Ndio hii. Nataka nikae. Ndio hii. Unasema una simu. Unasema una simu, si ndio? Director mniye kei simu hapo. Hakuna mtu anakaa kwa studio yangu akiwa na simu yake. Hiyo mchezo umezoea. Sasa mzee wenyewe lazima utarudisha. Utarudisha? Narudisha aje? Saa hii. Unalala huko. Kwani hizo mzee hata ni mimi naekelea anga. Nimekwambia unarudisha. Sasa mtoto wangu saa hii. Hizo vitu. Kwa hivyo hata wanawake walikuja kwa nyumba wakiwa wamevaa hivi. Unaona kama mimi ni mtoto mdogo. Sasa nataka niseme nini basi? Ama unadanganya watu wote mimi nionekane mimi ni mtika, si ndio? Sijui venye nasema. Karen, ebu niambie. Sasa nikisema ukweli mnasema ni uongo. Unataka niwaambie nini? Nakwambia utasema ukweli. Ile ukweli ya ukweli gani? Si ndio nasema ukweli. Ukweli gani unasema? Unashinda hapo kibishana na mimi. Unataka nikwambie ni kweli gani? Vitu vyangu ziko wapi Karen? Unapigia nani mdomo? Karen, vitu za mtoto wangu ziko wapi? Nimekwambia niulize bwana wako. Na mimi usiniulize maswali tena. Oh, nisikulize maswali tena, si ndio? Unafikiri utatoka hapa bila kuniambia ukweli? Na nitaenda. Na nitaenda na hakuna kitu utafanya. Ah, hakuna kitu utafanya. Sawa, enda kama hakuna kitu utafanya. Jaribu toka. Hebu usinishike. Jaribu toka. Hebu usinishike. Jaribu toka. Hapa hakuna mali unaenda. Hakuna mali unaenda. Naenda. Hakuna mali unaenda. Utafanya. Mama, mama dada. Usibishane na yeye. Wacha aende. Si niko na simu yako. Just go. Enda. Wacha aende. Najua atarudi tu hapa kuitisha simu. Guys, let me try to fight Baba Dan. Kwanza mpatana na yeye. Kwa sababu naona blame yote ni yana wekelewa. Nataka kumuona. Akuje kwanza aseme hiyo siri wanaficha na ule mwanamke ni gani? Si ndio? Eh, kabisa. Usibebeleze. Si mbebeleze. Nataka akuje. Hapana. Ukianza kubebeleza sikudanganyi. Vitu zitapotea. Zitapotea. Kwanza leo ndio atajua. Yeah. Leo nasema ataniambia ukweli. Ataniambia ukweli. Sawa guys, mimi nafanyanga venye nimeweza kuambiwa. Si mnajua anga watu wangu. Just stay tuned. We love you. We salute you.